ukisikia neno ndoa ujue noma. Kabla sijaongea chochote, naomba kwanza kusonya. Sijali nishauri nani sasa. Okay, twende. Alinifundisha mapenzi. Hii respond ya hii ngoma kuipokea, ulivyoisikia, yani ile feedback ilikuweka katika hali gani? Mwanangu, so poa. Ujue mwanangu, kwanza hii ngoma inatoka, mimi niko Kenya hiyo. Mwanangu nashangaa vipi hadi Kenya kumbe inaplayiwa vipi tena? Yaani nakumbuka ilikuwa baada ya dakika 10 sijui ikagonga na nili 10,000 views, watu 10,000. Nikajiuliza tena kuna nini tena hapa, kuja kufika kama baada ya masaa 3 nashangaa 300,000. Wana basi kule wanasema vipi mbona ngoma inaenda faster? Mimi sielewi, nikasema bana labda kazi nzuri tu. Unaona? Hatujakaa 500,000. Kesho laki ngapi? Tukashangaa milioni hiyo. Milioni 1.6. Sasa hivi na 600,000. Yaani ngoma fulani ambayo kusema ukweli mimi sijategemea kama ingeenda vile. Na hisi itakuwa ni ngoma yako ya kwanza kufikisha milioni 1 na kitu kwa muda mfupi. Kwa muda mfupi, lakini kuna hata Kibamia ilifikisha, Kaolewa ilifikisha, safi. Hii ile kwa muda mfupi. Kwa muda mfupi ndio hii ya kwanza. Kwa muda mfupi yani kwamba eti siku moja tayari na nili. Hii ndio ya kwanza. Baada ya kuona watu wameipokea ngoma vizuri, kuna watu wengine wanakaa kuna mtu mwenyewe unajitathmini unaona sasa hivi ninakuwa. Hii kwa baada ya kuisikia ngoma na kila wanakopita asiwaze wamemchokoza Bea hii vipi? Kwanza simu nyingi sasa hivi, simu za watu wanaotaka kufanya kazi na mimi nyingi, interviews nyingi, watu pia wanazidi kunifahamu. Yani mileage yangu inazidi kukua sasa hivi. Watu wanazidi kunifahamu. Yani hata ukipita sema sema bwana Bea yule pale, sema uwezo ukanijua sasa. Yani utaniona wapi? Lakini utasikia tu utapita sehemu tu labda wanasema amemchokoza Bea, mtu ujui tu. Au kukuta mtu mwingine anajiita tu amemchokoza Bea. Wewe ukipita tu unafurahi, unamshukuru tu Mungu kwa kazi yako nzuri uifanye. Hivyo. Production ya Asiwaze ilikuwaje? Maana anasema Stamina ni karibia mwaka mke ameondoka. Labda hii ulishawahi kuifahamu kwamba Stamina akakimbiwa na mke wake? Mimi nilikuja kujua juzi tu hapa. Mimi nilikuwa sijui kusema ukweli. Kabisa. Na alipokuja na idea, bwana nataka nifanye hivi, au alikukuta umeshaichezea hiyo beat ndo akasema bwana nataka nifanye kitu hapo? Mimi nakumbuka alikuja akaniambia bwana Bea inataka beat fulani hivi la hisia. Sasa beat la hisia unataka kuimba nini kwenye hisia? Nikaona isiwe tabu. Mimi nikamtengenezea beat, sema siku hiyo tulikuwa ni hurry kidogo. Ile beat nilivompa kidemo fulani hivi akasikiza akasema hatari. Akamtumia hadi Roma pia akasema beat kali. Lakini mimi kulisikiza naona bwana hamna jambo, beat la kawaida tu, afana wanasifia. Asubuhi yake ndo nikaja hapa nikaanzisha beat lingine huko. Alipokuja nikamsikilizisha akasema kitu hiki tufanyie hii hapa. Na kweli tukafanyia kitu, ikatoka kitu. Sema alianza kuimba nikasema wewe mwanangu unaimba ya moyoni. Kama sio taba na kazi yako. Mimi kazi yangu ya beat nishamaliza, subiri malize voko zako. Mimi nimalize kazi zangu za mastering na mixing fresh. Time ambayo alichukua Stamina kuandika ilikuwa imechukua muda gani? Usiku wa kwanza tuliandika verse 2 na chorus. Yana hata nilikuwepo hapo, lakini verse ya pili tukaifuta sasa kwa sababu tuliona hamna jambo. Akaongelea vitu vingi yani vya ndani ambavyo havina hata maana, ni bora tuvitoe tu. Kwa hiyo tukaacha verse ya kwanza na chorus. Alafu siku ya pili ndo akaja kumalizia verse ya pili. Yani tulitumia tu siku 2 tuseme. Yani tukiconvert ni kama masaa 12 tu, yani siku moja, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi usiku tu. Kitu gani ambacho walikiandika mama sasa bwana Stamina ngoma ilitoa vingi tu, vitu vya ndani. Wewe vya ndani uvijui bwana? Vitu vya ndani ambavyo yani mtu akisikiliza unajua ile ngoma sio kwa sababu ya maisha yake tu. Unajua kuna wengi wameachika, unajua wameibuka wengi sasa hivi hapa. Naona kama juzi ulikuwa unaona kuna kapicha fulani hivi kanatembea hapo watu kawa 4 hivi. Sijui AY nani Alikiba, Mabeste, Kwa watu tulikuwa hatujui, kumbe wengi wameachika bwana ujue. Kwa ile ngoma ni kwa ajili ya jamii nzima, sio kwa ajili ya Stamina tu. That's why nilitaka andike vitu fulani angalau vingine viwe sense kidogo. Wakati anaanza kuchora mstari wa kwanza, hisia ama hali ya Stamina ilikuwaje? Maana kuna ngoma ukisikia mtu ambaye tu hujaandika wewe inakugonga, unasema dai mbona kaniimbia mimi. Yeye alikuwaje hapa studio? Wewe ni kwamba hata alivyofungua verse pale kama kapanic hivi hadi kasoni. Alafu ile alipiga kama freestyle tu, nikasema mwanangu tusitoe hiyo basi tuiache. Yani mtu fulani kama alikuwa na emotions fulani hivi, yani unajua mtu kiu unawaza kitu afa kikisha kutokea. Kwa lazima una emotions fulani ambazo sio za kawaida ujue. Wewe mwenyewe si wenyewe hapa studio tulikuwa bana mwana mbona kama anatuimbia hadi sisi huko, yani sisi ambao tujengea kwenye mambo tena kama anatutisha, sema
kizazi, this is the work of art, kazi ya sanaa tu, tutafanyaje? Tuachane naye, kapiga fresh. Sema the man was like emotional sometimes, unajua yani alikuwa na base sana na hisia zake sana. Wazo la kumweka Atani kwenye audio ilikujaje? Ujue sisi sasa hivi Kili Records na wasanii kama Stamina na Roma tu, yani tuna plans za kuinua wale upcoming artists, unajua Kwa tuliona why kila siku tushirikishe watu wao, mara Ben Paul, mara nani. Bwana kuna madogo tu kibao wanajua kuimba afu wanaua kuliko hata wakubwa. Tukasema tumjaribu Atani. Fresh Atani akaja hapa, tukatafuta melodies fresh. Alipopita kaua kabisa kinyama. Ndio maana unaona tunatumia kina 16, kina Atani. Wapo wengi tu hapa studio kwetu tunatumia watu kufanya kazi kama hizo. Kwa kuna watu wamemsikia Atani sasa hivi wanamtafuta Atani yani hata kwenye interviews nini kumpa collab. Kwa ni fursa moja hapo, yani tunatengenezea mazingira watu wengine pia, so wale kila siku. Ili kuchukua ugumu gani baada ya Stamina kumaliza kufanya verses, sasa kufanya mixing na kila kitu? Maana baada ya unafanya wewe mwenyewe ukasema hichi ni kitu kikubwa. Sasa ile unakaa sasa unafanya mastering na vitu kama hivyo. Ili kuchukua muda gani? Hapo muda mfupi tusema kuna ile kazi ya kukaa chini na kusota out yale maneno ambayo yalikuwa sio unaenda kwenye lile previous ambayo ilikuwa auto saved, ile unakata ambayo bana ile nilitoe, kuna neno nilisave muda fulani nilitoe niliweke hapa tena, nilijaribu kulipress ile ambayo sio nzuri. Kuna mengine tulikuwa tunatoa sisi wenyewe kama studio, unasema bana manager ili sio nzuri bana, tulitoe tuchukue ile tuweke wenyewe mbona ametoa maneno yangu bana, achana sisi bana, wewe kazi yako ya kuimba ishaisha, acha sisi tuendelee na mambo yetu hivyo. Tulichukua muda mfupi tu, siku moja nakumbuka kama saa 6 tu, sio siku moja, masaa 6 tulikuwa tumemaliza, tukampa kazi yake fresh. Moja ya vitu ambavyo Roma alishawahi kuongea kwamba alipozungumzia swala la mchezaji wa Simba nini aliingia deep, anasema kwako wewe ilikuwaje baada ya kusikia amemtaja mchezaji wa Simba na vitu kama hivyo? Mwambeni yule dogo alichezea klabu ya Simba kutembea na mke wangu asijione kama ameshinda misamaki mapenzi hata posa nilotoa, mwambeni aingize vikoba. Huo ndo mstari ambao pia ulikuwa vita kwetu sisi, tulikuwa tunamlazimisha atoe ile neno vya nini hivyo. Sasa ndo vitu vya ndani tena. Kwani mara ya kwanza alimtaja? Mara ya kwanza alimtaja je? Hata mpaka sasa hivi hatumjui wewe. Sasa mimi sitakwambia, kama nakwambia mimi mke wake nimekuja kujua kwamba kaachana naye juzi kati kama miezi miwili imepita tu. Sasa mchezaji wa Simba ndo utakuja kumjua. Sasa unajua baada ya kurekodi ngoma bwana, mchezaji wa Simba bwana, tuambie ni nani mwanangu alomsepesha shemeji? Baba, yani yule unaweza kumweka chini yani ukamnunulia hata sijui msosi gani bana, unamdanganya unamkwepesha, aweza akasema. Aweza akasema kweli. Mimi mwenyewe simjui. Stamina ni mtu aina gani kwenye kazi au Rostam kwa ujumla? Yani wakiwa kwenye kazi ni watu wa aina gani? Maana wenyewe wajisifia ni wabishi wakiwa studio. Hii kwa wewe producer na kuweka katika ugumu gani? Hiyo kweli wabishi. Yani ubishi hiyo haipingiki, ni wabishi. Unaweza kufanya kazi leo kesho akaja hamna kitu hapa. Tunafuta upya, tuanze tena. Futa tena. Uongo huo bana, wenyewe tunachoka bana. Acha. Yani hivyo wabishi. Kwa hiyo ubishi wao unawasaidia wanapata kazi fulani nzuri. Ni wabishi, watu fulani wanapenda kazi yao. Watu fulani charming, yani hawachoshi, unajua. Unaweza kukaa na mtu hata masaa 3 uchoki tu, ni muda wa kucheka tu, story nyingi. Hivyo ni watu fulani wako charming sana. Ukimsikia wanangu Bea bana anapiga vidudu tu, hata sielewi, yani unapita mtaani bwana Bea bana anapiga vidudu. Hii inakukata namna gani? Wewe kwanza atakuja kuongea hivyo, inabidi tumpeleke Milembe akapimwe akili. Unajua ma haters wapo. Hii unapokutana na haters anakuambia wewe unakujisikia. Kawaida tu, huwezi kupendwa na kila mtu, hata Yesu alikuwa apendwe na kila mtu, ndio maana wakamuua, yani unajua. Kwa hiyo unachukulia poa tu kwa sababu hayo mambo yapo. Alafu nakutana nayo sana tu. Sema unajua mimi sio muongeaji sana, unakaa kimya linapita hilo. Okay, tuje kwa Atani. Atani ana kazi yoyote hapa ambayo tayari mshaitambulisha ama bado? Bado tuko kwenye process ya kuitoa. Ni yuko chini ya Kili? Yani sisi tumekwambia tunasaidia tu. Lakini ikifikia tu ya kusainiwa, you can sign hivyo yani. Stamina ilimgharimu kama shilingi ngapi? Ilimgharimu hela nyingi. Sema bado ujue kina Stamina na kina Roma tunavyofanya nao kazi ni tofauti. Wale wanalipa studio sessions, afu tunadeal nao pia kwenye platforms kule. Kwa mfano kama hizo viewers zao 1,000,000 sijui na 600,000 za Stamina, kuna hela yetu pia kule, lakini pia shape studio na fee shali pia. Mimi nazungumzia kwenye studio session. Hayo mengine ni baada. Studio session sisi 600 tu, hatuko expensive sana.
kwenye mkosi kitu cha 600. 600 tu mwanangu. Yaani hiyo studio session mmekuja mmeball nini mmefanya kazi mmemaliza papo. Oya waunie. J6 tunadondoka kwa Bea na kutolea mdundo mkali na ngoma kali kama aliyofanya Stamina. 600 tu jamaa hapa amekwambia. Ila kama una ngoma kali pia anaweza kukusikiliza, akwambia okay bwana, kwa hiyo hapo ndugu yangu nipe 50 nitie voucher tu, afu mambo mengine yataendelea au vipi? Turudi kwa Stamina bro. Kwa sababu Stamina imeonekana ngoma ambayo imempa yupo kwenye game, lakini kama alikuanza upepo kama ulikuwa huko hivi. Ila amekutana na Bea, wamemchokoza Bea. Wakachokoza kweli moto na moto umewaka. Tuzungumzie hali ya sasa hivi, maana ni ngoma ambayo inaonekana sasa hivi imekuweka pazuri. Imekupa fursa gani sasa hivi ambao unausikilizia mchongo huu hapa, ngoja ni utie tiki huu? Matangazo mengi mzee baba. Wewe kama hapo sio kuna magari nje, kuna watu wamekaa hapo. Yaani studio sasa hivi unakuta imejaa yani. Kazi unapiga sasa, ndio maana nimekuja pale, simu hata nilikuwa sishiki, yani sio kwamba nilikuwa napenda, simu ilikuwa silent unaona. Kwa kazi zinakuwa nyingi. Yaani kitu cha kumshukuru Mungu kwanza ujue. Yaani umepiga hit kama hiyo afu upati watu tena. Utakuwa uongo, weka jiangalie sasa huko umekosea wapi. Lakini sasa hivi fursa zimefunguka nyingi. Watu yaani wanamuziki wengi wanakuja kufanya kazi, ni kitu kizuri hicho mzee. Kwa wale producers ambao wanakuja upcoming, mimi naamini kuna watu ambao bado wanahitajika kushikwa mikono mtaani, anaweza kuproduce. Kuna msaidizi wote ambaye unaye, ama kuna watu ambao unawaangalia maproducer wadogo wanasema kuna mshikaji fulani anagusa, ama kuna mwingine kama kwa mfano Maniwater na Mr. T ananiambiaga mimi natembeaga sana studio ndogo ndogo kwenda kuangalia. Hii tendency kwako unayo kuangalia watu maproducer wadogo, kuna vitu ambavyo wanavyo? Mimi naendaga sana, afu nao wanakujaga hapa sana. Yaani sisi hatunaga ubaguzi. Akija anaweza anakuja hapo unampa tu kama masaa mawili unaangalia kama yuko fresh. Unamwambia poa mwanangu, utakuwa unakuja tunashirikiana kwenye kazi. Niwezi jua ni bahati yako itakuwa wapi. Labda utakuja siku hapa ukutane na msanii mwingine mkubwa aseme udogo mkali sana, atakubeba atakupeleka labda kwenye studio yako kwingine huko, ni hivyo yani. Watu tunawasaidia hivyo. Kama utakuwa na uwezo wa kumwacha hapa fanye kazi, unaweza ukapia ukamwacha fresh yani. Hatunaga choyo na alafu ma producers wadogo wanagonga bia, kuna mwingine anaangalia bwana hiki jamaa hiki huyu, yaani unaona kabisa wewe mwenyewe umfikii, lakini ndo vile hajapata nafasi, ila akipata nafasi ya kuja poa fresh na bless up tu kizazi.